fursa kutembelea kwenye viwanja mbalimbali, training session ambazo zinaendelea kwenye indoor stadium pale kwa JKT Stars ambao wanajiandaa kwa ajili ya mashindano ya Bamata na pia wanajiandaa kwa ajili ya RBA. Ukizingatia JKT Stars ni finalist pia ya NBL, kwa hiyo wana expect kwenda kushiriki mashindano ya Zone 5 ambao tuna this year tunajua yanafanyikia wapi, possibly itakuwa ni Rwanda, Kigali. Kwa wao wanajiandaa kwa ajili ya maandalizi ya Zone 5, at the same time wanajiandaa kwa ajili ya RBA, at the same time wanajiandaa pia kwa ajili ya mashindano ya Bamata. Kwa hiyo vyote hivyo vinafanyika at a time, that's why wameanza mazoezi yao mapema zaidi. Tuangalie, tumsikilize kiongozi wao, mmoja kati ya viongozi na mchezaji wa kitambo zaidi pale JKT, Eliza, akielezea ni nini ambacho wanatarajia na kwa nini wameanza mazoezi mapema. Watetezi wa vikombe wa michezo mingi, vikombe vingi. Kwa hiyo tunataka ile position yetu ambayo tulipata mwanzo tuendelee kuwa nayo. Kwa maandalizi yanaendelea kama kawaida. Tunaendelea pia na mazoezi kwa ajili ya RBA. Tunajiandaa kwenda sawa sawa tu. Tuko tayari pia mpaka sasa hivi hata kusema sasa hivi tuanze, tuko tayari. Kwa sababu ni maandalizi endelevu. Na tarajia ni mpaka itakapofikia muda wa hiyo Zone 5 tayari ni tutakuwa tuko vizuri. Ni watetee, yani tumesha finali michezo iliyopita. Wachezaji wetu wengi hawakuwepo, kwa wale tuliokuwepo wengi tulijitahidi tukapigana mpaka kufikia pale. Kila safari tumekamilika kama kwa wamerudi wale wa zamani au wao watoto wamekuwa kiwezo? Watoto wamekuwa, na wale waliokuwa wa zamani wale wamerudi. Walikuwa kozi, wengine walikuwa wameenda kujifunza. Sasa hivi wamerudi. Wote, yani sasa hivi timu yetu imekamilika.